From what? I'm from your drum roll. Hi! My God! You're lying! Why, Blue? Why? What? When does the ice cream get out of your Mwendas? Kwa nini detergents? Kwa nini Blue? Kwa nini kujua sabuni ya hiyo? Ina kama Mwendazimu, litmus paper. Naka cocktail ka Blue. Inaitwa nini? Blue Lagoon. Blue Lagoon. Ni Blue Lagoon ama ni Blue Lagoon? Lagoon mwa S. Unajua, it depends with your English teacher. Blue Lagoon. By strong, smooth, balanced, aji. Mi nani, inanipea PTSD ya zapa. Uni shetani ndani ya chupa. Mwendas cocktail. Ay, Mwendas cocktail premixes. Mwendas cocktail premix. Mwenda. Hey, Mwenda, mse, what's your deal? What's your deal, Mwenda? You're a Mwenda wazimu. But then let me tell you, Mwendas, Mwendas is like the best place to go to. Just take it away. Ingredients ni just take it away. Wa ata usikunye hapo wewe enda nayo. Hata ina ingredients mse ni ma cocktail. Hata hakuna namba ya simu yenye unaweza piga. So sijaiona tea ya blue. Na mimi kawaida mimi na expect huu ni shetani ndani ya chupa. Huyu anakaa kufanya ma things. Ni kama niko na kawoga kiasi. Oh, tujaribu. Jesus Christ, wacha wewe. Mani, wacha. Leo niko na dhitima leo. Hebu jaza. Bas. Usiniweke na shila tena. Usinitoka mimi. Unioshe nitakase. Niwe mweupe kabisa. Chipli chipli. Ah, okay. Kwa nini nisikunywe mbili? Kwa nini hata nisikunywe ine? Bethe hii kitu ni tamu, as in ni tamu. Ni tamu sana. It's sweet. Mbaka, nasikia utamu kwa nini bado. Inashuka, well balanced. It's sweet. With a hit of coconut. Ikona ginger. Nasikia kwanza kuna coconut ama ni nini. So nasikia yo coconut. Kuna kau coconut kwa umbali. Very Nick, sweet. It's giving KC cocoa. Honestly, didn't quite expect makali. It's giving KC coconut. Ikona KC coconut. Ikona KC online. Ni KC coconut. Ikona KC. Kuna ka kitu, kuna ka some special Powerpuff Girls Chemical X shit. Hizi ni zenye unapigaga. Alafu unaongea na wasee kwa tebo. Unabonga fiti actually mnaongea fiti sense nini bla bla bla. Alafu naambia wasee niaje, simwache nifike Lu alafu kule. Unasimama hivi kutoka kwa kiti. Pa! It's very strong. Very strong. Smooth. Balance. Oh, msia kwa sawa. Marketing, big up. Yeah, unajua ni nini unafanya. Hit the point, wacha mambo ya kupita huku. Mi kwangu, I think, site inaweza enda nichukue. Lakini tukienda na kifaa, ndakisha imemfa. Let me tell you, Mwendas, if you're watching this, mi ni fan, wenu mkubwa, by the way. Last one. Cocktail statue, you're done. Okay. May give it a 5. Sita, juni wetu, mtu wetu. Yeah. Unafanya mambo wazifanyi. Sita, saba, sawa. Sabasaba. Yeah. 8. Kidogo naipea kanane pia.